Kiambu kwa kisema Liverpool watanisameh, manake bado wembe ni ule ule wa Real Madrid, watashinda na watafuzu, alafu Manchester City pia watafuzu. Alafu jamaa anasema kwamba na hakika Liverpool leo watabadilisha matokeo. Endelea kuzungumza nasi kupitia kwa 22155. Nifuate kule Twitter @Bahaji Ahmed, tutakuwa nasema ujumbe wako baadain. Naam, kwa sasa nimefanya mazungumzo mapema. Si unajua tena timu ya Harambee Starlets ile wachezaji waliochaguliwa hivi majuzi, kikosi kipya tayari kimeitwa kambini, na jana walikuwa wanafanyiwa siku hizi jana hata leo na juzi walikuwa wanafanyiwa chanjo za COVID-19. Nikakutana na mchezaji mmoja anaitwa Puren Alukwe. Fanya mahojiano naye na ananieleza furaha yake kwa kuitwa katika kikosi cha Starlets. Ndoto yake anasema ni Starlets kushiriki mashindano ya kombe la dunia. Naam, mshabiki wangu, mambo ni kangaja na huenda yakaja. Na naam, hivi karibuni tuna matumaini kwamba yatarudi, tukiwa tunazungumzia soka, hasa baada ya agizo lile la wachezaji katika timu tofauti kuanza kufanyiwa vipimo vya COVID-19 na kupokea chanjo, vile shughuli ambayo imefuata wiki hii na wiki iliyopita. Ndio maana nataka leo tuangazie baadhi, tunaanza kuangazia baadhi ya wachezaji ambao wameitwa, na leo naye Puren Alukwe, mmoja wa wachezaji kutoka timu ya Zetech Sparks ambaye amejumuishwa katika kikosi. Kwa na msimu mzuri sana Puren, unahisi vipi wewe kwanza kuwa mmoja wale waliobahatika kuitwa katika kikosi ambacho mtakuwa mnakwenda zenu Zambia kucheza na timu hiyo? Najihisi vizuri sana. Personally nina furaha kwa sababu hiyo ndo tamaa ya kila mchezaji kuchezea timu ya Harambee Starlets. Na umekuwa na season nzuri, magoli 8 katika ligi. Zetech umesaidia sana na ipo katika nafasi nzuri katika jedwali namba 5. Hebu niambie siri ya mafanikio yako msimu huu, umefanya kitu gani mpaka ukang'ara sana hivyo? Siri ya mafanikio ni kwanza ni Mungu mbele, ya pili ni bidii, ya tatu ni respect. Hiyo itakusaidia kama mchezaji. Pia teamwork, wachezaji wangu wenzangu pia wananisaidia. Tukishirikiana pamoja na bidii yako mwenyewe personal kupatia matokeo. Okay. Na sasa tumeona sio mara ya kwanza umeitwa katika kikosi cha Harambee Starlets. Kuna ile michuano ya kwenda Uturuki kule. Unaweza kutusimulia kidogo wakati ule ilikuwaje, alafu hapa katikati ukapotea na tena hukushiriki mashindano ya Sekafa? Ilianza na Sekafa kwanza. Hiyo time niliitwa, my first time nikiitwa mara ya kwanza na ya pili bado sikuwa na passport hiyo time. Passport ilichelewa kidogo kutoka. Sasa ndio maana but hii ya Uturuki venye ilikuja nilikuwa tayari. Na bidii yenye nilikuwa naweka ndio ikafanya nikaqualify kukua kwa hiyo first 18 ya timu ya Kenya. Ndio maana tukaenda huko, pia ilikuwa poa. Hiyo experience ilikuwa mzuri. Mara ya kwanza pia ilikuwa mara yangu ya kwanza kuchezea hiyo timu ya Kenya. Experience ilikuwa mzuri, naweza sema hivyo. Ilikuwa fiti. Sasa umeitwa, utakuwa unacheza katika safu ya midfield ile, safu ya kiungo. Kuna wachezaji wengi pale, wengine tena kutoka nje. Nizungumzie kuhusiana na competition. Utahakikisha kitu gani kitokee kisitokee, lakini lazima upate nafasi? Unajua kitu ya kwanza lazima uonekane bora zaidi kwa kila kwa hao wengine. Ukuwe na ile kitu unique yenye itafanya kocha aone kweli huyu atasaidia Kenya. Sasa ukiangalia nimeitwa kama midfielder but mimi ni striker. Sasa lazima niende ni work kama midfielder na pia nikifika huko nikiwork kama striker better pia. Mchezaji ni mchezaji, unaweza badilishwa ni namba. Mchagua jembe sio mkulima, bora wewe umepata nafasi. Umepewa una work tunayo hivyo. David Ouma amefanya naye kazi timu ya Harambee Starlets, kazi mzuri kweli kweli. Ameshinda Sekafa. Nusura mpate nafasi mwingie katika mashindano ya Olimpiki, alafu mambo yakaharibika na tunakwenda mbele 2022 AFCON. Yeye amesimamishwa kazi, amepoa Charles. Unazungumziaje hilo? Hebu tuzungumzie namna ambavyo mlikuwa mnaelewana sana na kocha huyo. Kwanza David Ouma naweza sema ni kocha bora sana mwenye nimeona. Ni mzuri juu ana prepare mchezaji mentally, physically, anakuprepare, unakuwa tayari kabisa. Lakini sasa unajua pia kocha ni kocha tu. Kila mtu ana njia zake za kufanya timu ikuwe bora.
Sasa venye ametolewa, mwenye amewekwa pia itabidi tumework tu naye. Juu pia na natumai amequalify kukuwa huyo coach. Ndio maana awekwe hapo. Juu unajua hii ni timu ya Kenya, si club. Soka imebadilisha vipi maisha yako mpaka hivi sasa? Soka. Soka kwanza, kitu ya kwanza nitashukuru ni Zetech. Maana naweza sema venye nilijoin Zetech ndo nikaanza kukua exposed. Hata ni venye nilikuwa Zetech ndo nikaonekana, nikateuliwa kuwa mmoja wa Harambee Starlets. Ulikuja hapa kama footballer ama ulikuja kusoma tu mwenyewe ndio ukajua? Nilikuja kusoma na kucheza ball. Ndio. Nilikuja kama footballer, acha niseme hivyo. Nilikuja kama footballer, lakini sasa Zetech waka offer kunipatia scholarship. Maana yake ningekuja kama kusoma, hiyo school fees singeweza. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba football imebadilisha pakubwa maisha yako, talent yako. Sana. Niliweza kwa football ulisomea shule ya pili wapi? Shule ya pili nilisomea St. Agnes, Harambee Moi, iko Western. Okay. Kwani wewe peke yako ndo unacheza soka? Uko ngapi unacheza kandanda? Wetu tuseme ni mimi, ndugu yangu pia amecheza. Babangu pia alicheza. Wewe? Alicheza pia, alikuwa kocha. Hakuna alifika timu ya taifa? Hakuna. Ni mimi tu. Mpaka kufikia sasa kitu gani ambacho huwezi kukisahau katika career yako ya football? Nikichezea Zetech kwanza ilikuwa 2018 2019, hizo games za shule. Nakumbuka timu haikukuwa bora zaidi, lakini nilihakikisha, naweza sema nilihakikisha tukashinda hizo KUSA games na UCFL games. Tukakuwa champions. Saizi natamani tu Kenya ifike World Cup. Na nikuwe mmoja wao wenye wamesaidia kufikisha hiyo Kenya World Cup. Ndio. Ombi langu tu ni kusaidia nchi yangu kwanza ifike World Cup na nikuwe part of it, hiyo historia. Inshallah Mungu akipenda itafanikiwa, ndoto utimia. Wewe ni shabiki wa klabu gani hapa nchini Kenya upande wa wanaume? Nchini Kenya ni AFC. Mbona FC Leopards? Kwa sababu unatoka Kakamega? Manake ni timu ya nyumbani. Wanaweza shinda taji msimu? Sahi bado. Wanafaa kutia bidii kidogo tu. Okay. Alafu na ligi ya Uingereza ama vilabu vya Ulaya unapenda timu gani? Ni Man U. Niliona game ya Man U ikanifurahisha tu. Cheza, role model wako ni nani? Kwa Man U ni Rashford. Hofu yako kubwa huwa ni gani katika career yako na maisha yako? Hofu kubwa. Hofu, kitu unachoogopa? Ya ball. Hofu inakwanga tu moja, hiyo maybe uumie. Unaona? Ukishaumia unajua hivyo ndo career yako imeisha. Maanake kuna wachezaji wengi sana wazuri wenye injuries zimewaweka nje. Msemo wako ama msimamo wako katika maisha yako unakusukuma na kukufanya usikate tamaa huwa ni upi? Mimi lazima nishinde ile kitu nataka. Lazima nipate ile kitu nataka. Asante sana. Anasema Puren lazima apate anachokitaka, yeye ndo hulka yake. Hana kamwe tabia zile mahulka za kukata tamaa. Na tumekuwa tukizungumza naye, amejumuishwa katika kikosi cha Harambee Starlets kitakachokuwa kinacheza na Zambia 24 mwezi huu Aprili, na pia baada hapo mashindano ya kufuzu kwa dimba la AFCON mwaka 2022. Unatazama Zilizala Viwanjani. Anaitwa Puren Alukwe, magoli 8 msimu akiwa na klabu cha Zetech.